Siku moja sungura alimwambia chui. Chui, kwa sababu mimi sina umaarufu wa kutisha watu, amka twende tukatafute minofu. Chui akamwambia sungura, ni sawa, nisubiri hapo nje. Sungura akasubiri, akasubiri, chui akatoka. Akauliza sungura, uko tayari? Sawa, niko tayari, twende. Katika ile njia polapole ya kutembea, yani njia zao za kutembea barabarani, chui akamuuliza sungura, wewe sungura, unadhani hii nyazi ina rangi gani? Sungura akamwambia, ah, mbona ukauliza? Chui akamwambia, nimekuuliza kwa sababu nataka nijue rangi ya hii nyazi ni rangi gani. Sungura akamwambia, nyazi hii ni majani, ni green, kala yake ni green. Chui akamwambia, hapana, kala ya nyazi ama rangi ya nyazi ni blue. Sungura akamwambia, chui mtu wangu, mbona wewe unanidanganya? Chui akamwambia, sungura akasema, hapana, hii ni green. Sio green. Chui akasema, ni blue. Wote wakakimbia wakaenda kwa mfalme simba. Chui akatangulia kwa sababu ya ukali na ubishi. Sungura naye akona ile curiosity, yani akona ile hali ya kutaka kujua huyu chui atamapproach aje simba, nipoza simba ajua kwamba hii nyazi ni blue ilhali yeye anajua ni green. Chui akamuuliza simba, simba, sungura huyu anabishana na mimi ya kwamba hii nyazi ni green na mimi namwambia ni blue, mbona anabishana na mimi? Simba, kwa sababu alikuwa ni mzazi, akaambia akaambia hiyo chui ama huo mnyama, wewe unadhani nyazi iko na rangi gani? Akamwambia, hii nyazi ni blue. Simba akamwangalia na akaangalia sungura na akamjibu, ni sawa, we mwenyewe unaitazama kwamba ni blue, ni sawa, chukulia venye wewe unafikiria ni blue. Na akamwacha akaenda. Simba akabaki na sungura. Akauliza sungura, sungura, we unadhani rangi ya hii nyazi ni gani? Sungura akamwambia, ni green. Simba akamchukua sungura na kumwadhibu, kumpa kichapo. Na akachukua sungura akamfunika ndani ya chungu fulani. Sungura akasema, wa, mbona unaniadhibu hivi? Mbona unaniadhibu hivi? Sungura akalia. Sungura alilia. Sungura akalia. Baadaye, simba akaenda kufungua chungu. Akapata sungura ako ile hali mbaya. Amedhoofika. Hewa haikuwa pale ndani. Simba akamtoa sungura akamwambia, unajua sababu gani nimekuadhibu? Sungura akasema, hapana. Na akamwambia kwamba, mbona ukabishana na mjinga? Wewe unajua kala ya hii nyazi ama rangi yake?
ni green. Na wewe unabishana na ule mpumbavu. Nimeadhibu mpumbavu wako kwa sababu wewe ungeitikia tu wakati unajua ni green na ule unasema ni blue. Wewe ungemcheka tu na ukubaliane na yeye na ubaki hivyo. Kwa hivyo kauli yako juu ya huu mjadala utakuwa unaangalia ni nani wa makosa kati ya mama na mtoto kubishana kwenye mitandao. Eh? Kuna yule mwenye anajua kila ambacho anafanya na kuna yule mwenye hajui kila ambacho anafanya. Kwa hivyo ukichangia mjadala soma ndani kabisa. Nimekupa mfano tu. Umekuwa ni mfano wangu tu. Ikiwa zimesalia dakika 24 kufikia mida ya saa 7. Tukiwa ndani ya Tembea Afrika, shubabu kubwa ndani ya Emore FM. Ni historia fupi lakini inahitaji kufikiria, kuwaza na kuichambua chambua. Mimi naitwa Cheza Chess Comedian Orudo Makalame. Ukiniita Orudo Makalame, hivyo najua imekubamba na imekufunua kile kidogo. Chenye ufanye, weka pale subscribe. Weka pale, weka hapo subscribe. Subscribe now. Niambia kwamba yuko namna gani na iko vipi.